mkoba kuwa makini, eh? Unakumbuka siku ile mpira unaenda kwa mzee Kigo? Nikahitaji kufanya hisabati kwa nusu saa kuupata tena. Leo ukienda, mimi siufati ng'o, nawaambia mapema. Usijali, unajua mimi ni kama Messi. Unamjua Messi wewe? Mpira wavuni tu. Kiduchu, ah! Usinilaumu mimi, wewe ndio ulipiga mpira. Wewe ndio uligusa. Nenda kwa mzee Kigo ukaufuate sasa. Nani aende? Nimeshakwambia siendi kule tena. Na mimi siendi. Baraka, wewe nenda basi. Leo tuendeni wote. Marahaba. Niwasaidie nini watoto wazuri? Samani mzee Kigo, mpira wetu umekuja huku, umeona? Sijaona. Nilikuwa ndani, labda ingieni ndani mtafute. He, nimeuona upo hapa kisimani. Mzee Kigo, naomba kamba na ndoo tutoe mpira wetu. Ngoja ni wapi? Aya, panya wameharibu kamba yangu, yani haifai tena. Imebaki kipande tu hiki. Na kisima hiki kina urefu wa mita 5.8. Sasa mtahitaji kutafuta kamba nyingine ili mfanikiwe. Mimi naenda shambani, eh. Nitawaachia hii futi ya kupima urefu. Labda itawasaidia. Unasikia, eh? Tutafanyaje? Bongeni bongo sasa. Fanya nini sasa? Unajua nini, eh? Mzee Kigo amesema kisima kina urefu wa mita 5.8. Tupime kwanza hii kamba kujua tunahitaji kuongeza mita ngapi. Sawa? Hapo sawa. 0.8. Hata mita 1 haijafika. Kwa hiyo kama urefu ni mita 5.8, eh? Na kamba hii ina mita 0.8. Bado tunahitaji mita 5, si ndio, eh? Unajuaje? Si tumeshajua urefu wa kisima ni mita 5.8? Tuchukue urefu wa kisima na tutoe urefu wa kamba yetu ambayo ni 0.8. Halafu tutajua tunahitaji kuongeza mita ngapi. Sawa? Tunapotoa namba zenye desimali, tunazipanga hizi desimali ziwe katika mwelekeo mmoja, sawa? Halafu tunatoa kama kawaida. 8 kutoa 8 ni 0. Na hii nukta unaishusha kama ilivyo. Sasa 5 toa 0 ni nini? 5. Aha. Ndiyo maana tunahitaji kuongeza mita 5. Nimesha kuelewa. Twendeni basi tukatafute kamba nyingine. Sawa. Matunda, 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 matunda! Nauza matunda, nauza matunda. Nunua matunda, nunua matunda. Sitaki matunda, sitaki matunda. Natafuta kamba, natafuta kamba. Shikamoni. Samani, naweza kunisaidia kamba? Sabati ni nini? Sabati ni kakati. Kila siku na kila wakati. Nani huyo? Hey, nimepata kamba hii tu. Ah, ah, vumbi.
mbavu alininyima. Lakini usijali, nina wazo lingine. Hapo shwari, tupime urefu sasa. 0.9 na 0.9. 9 jumlisha 9 ni 18. Naandika 8 hapa na beba 1. Usisahau nukta kule. 0 jumlisha 0 ni 0. Na ukiongeza ile 1 tuliobeba tunapata 1. 1.8 tu. Da, bado. Na tuongeze ya kwangu sasa. Tupime urefu wake kwanza. 1.3. Tukijumlisha na ile 1.8 ya kamba zako za viatu, tutapata nini sasa? 11 beba 1. Napata 3.1. Bado sana. Sijali, nimeleta nyingine. Hii hapa. Umkanda una mita 0.7. Na huwaya wa TV una urefu wa mita 1.2. Kwa kiduchu, tutajumlisha hii 3.1, 0.7 na hii 1.2. 1 jumlisha 7 jumlisha 2 ni 10. Naandika 0 na beba 1. 1 jumlisha 3 jumlisha 0 jumlisha 1 ni 5. Wow! Tumepata 5 kamili. Tukiongeza hizi mita 5 na ile kamba ya mzee Kigo yenye urefu wa mita 0.8, tunapata mita 5.8. Sawa sawa na urefu wa kisima jamani. Mama Kena analia. Alilia nini? Anataka mpira. Mpira uko wapi? Uko ndani ya kisima. Bunga bongo, bunga bongo, mpaka mupate. Bunga bongo, bunga bongo, mpaka mupate. Tayari sasa, tutoe mpira wetu. Kufika. Sielewi, tulikuwa na kamba mita 5.8 pamoja na ndoo. Bwana bado haitoshi. Sijapata kamba. Ila nimeleta mgeni. Karibu sana bwana Twiga. Msiniite Twiga bwana, niiteni Uncle T. Okay Uncle T. Labda unaweza kutusaidia. Tunataka kutoa mpira wetu. Kisima kina urefu wa mita 5.8. Na tumejumlisha urefu wa kamba zetu zote zikatimia hiyo hiyo mita 5.8. Tunaziunganisha na sasa zitoshi. Imekuaje? Simezipima kabla kuziunganisha. Angalia vifundo hivi. Ukiunganisha hivi vifundo urefu unapungua. Hamuelewi nini? Ni kwa sababu unatumia sehemu ya kamba katika vifundo. Haikutosha. Uncle T we mjanja. Basi tutafute kitu kingine kirefu kuongeza. Sijui tutapata wapi. Tumieni akili nyinyi. Kitu kirefu. Kirefu. Kama shingo yako Uncle T. Baraka, umegundua eh? Kweli, shingo yako ndefu. Itatosha tu bila shaka. Thanks guys. Sasa tuendeni tukacheze mpira. Mimi nitakuwa refa. Filimbi iko wapi? Na mtu akifanya mchezo nitampa kadi nyekundu. Okay baba nasema.